Our government, and we are going to sit down with them, that the people who are not from here can go home. They can be taken home. So what plans do you have to reverse this as street families? Yes, to rehabilitate them and to make them to be brainwashed. Yes, to have something that they can defend themselves and their family. That's why we are saying. We want to take them and help them. Yes, please. Thank you. So tukifanya hivyo, kama siku hii ya leo, tumekuja kwa rescue, kwa toa mtaani. Na leo, target yetu ni 30 boys. Our boys, the age group ni 8 years to 14 years. So tunapoenda kukaa na wao, pahali pa kwanza pia tunaenda kufika ni Madaraka. Na hapa Madaraka tunaita drop-in. Hapa ni pahali penye wanatoka straight from street, alafu wanaenda kufika huko. Tunakaa na wao for 3 months. So tukikaa na wao for 3 months huko, tuna walea na hivi leo venye tutaenda kwa tutafika, watanyolewa, wataoga, watapewa nguo mpya, then baadaye tutaendelea kuwaelekeza. Bali waone, wakule na wasome. Wale wana hawana kwao kabisa, hivyo tuwapeleka wapi, lakini tunataka watu rehabilitate them kutoka hapo. Muna target ku rescue watoto wangapi? This time we are getting this started children. But next week we are going to get 250. We know where you are going to take them and where they are going to stay. And when they are staying there, we are going to find a way where they are parents or relatives. We can support them even. Baada ya kuendelea kuwaelekeza, tuna counseling tunafanya hapo within, na kuna home tracing. Tunaenda kujaribu tunatafuta kwao manyumbani, kwa sababu lazima akuwe na pahali penye alitoka. Na kama ni nyumbani, tunatafuta wazazi ama yeyote yule ambaye walikuwa naishi na yeye. Na kama hana wazazi, tuna connect na tuna network na other homes yenye wanaezapuka na watoto mpaka 18 years. Na tunapoendelea kukaa hapo pia, tunawa introduce kwa informal learning. So for the informal learning, tukikaa hapo for the 3 months, within hapo tuko na library, yenye wanaendelea kusoma hapo, na sisi wenyewe tunaendelea na wao. Then after the 3 months, tunawapeleka kule Ruai. Huko Ruai ndio kwenye wanaenda kupata formal education. So with the formal education, wanaendelea kusoma huko, na kuna well-wishers, different well-wishers wenye wana support, na tunakaribisha yeyote yule mwenye ako willing pia kusupport hao. Wameendelea na masomo yao, na sababu ya shughuli na shida ya nyumbani, tunaendelea kuwafuatilia. Kama well-wisher zako, tunakuwa in touch na yeye, kwa sababu hawezi kuwa direct na mwanafunzi ama na mtoto ama na kijana. Sasa that is why tunakuwa direct na kwetu home office, tukiendelea kuwa monitor. Umesema pia mnafanya family tracing. Yeah, home tracing. Na maisha mazuri. Tangu kwetu homes yanze, mume reintegrate watoto wangapi? More than 300. Yeah. Na saizi mkuna wangapi? Saizi, university tuko na 10 boys, tuko na 7 in tertiary, then tuko na 38 high school, na tuko na more than 100. How long will the exercise run? It is not just with yours. We want to remember about 2 months, then we go to the school. After that, to apply to see where they are going to live, we are going to know if somebody doesn't have anywhere. When we are starting this schooling, if somebody is going to have a parent, we can go there at home. We can see the parents, we can support the parents from there, so that those families we can meet and they can have order to acquire some courses. So that after that, we can give them a little money so they can go and start more business. Yes, yes. Auzia, watch him, madam.